Kuchelewa kuchukua nafasi ya mwenyekiti na makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kumelazimisha mgogoro huo kupelekwa katika mahakama ya juu zaidi kushtakiwa. Kama ilivyowasilishwa na ripoti iliyochapishwa kwenye gazeti la Nation la Jumamosi, mzozo huo umelilazimisha bunge kufikiria kutafuta uingiliaji kati wa mahakama ya juu kwa kuzingatia ukweli kwamba baadhi ya wabunge hawana wawakilishi. Hili huenda likawalazimu wabunge hao kutekeleza mapendekezo yaliyoafikiwa na kamati ya kitaifa ya mazungumzo kuhusu IEBC. Nikirejelea chapisho la Saturday Nation mtandaoni, IEBC paralyzes crisis headed to Supreme Court. Timu hiyo ilikuwa imeazimia kuunga mkono baadhi ya watu kwenye nyadhifa hizo kufuatia kustaafu kwa Wafula Chebukati, Abiguyo na Boya Molu ambao pia walistaafu. Wengine kama Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi walijiuzulu baada ya kushinikizwa kwa madai ya kupinga ushindi wa Ruto wa rais. Je, unakubaliana kwamba ni hatua mwafaka kufikisha mgogoro wa IEBC katika mahakama ya juu? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.